Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد ليوهي وسيك وترهنبي لصفر فاتك مواكا والف موجنا ميانن أربعين ستة هجرية أمباوني وسيك وتره ستة mwezi wa nane mwaka wa 2024 miladia. Kabla ya kuanza darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tutakuwa na maneno machache yanayohusiana na msingi madhubuti wa da'wa yetu, da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, ad-da'wa as-salafiyya al-mubaraka. Msingi uliokitwa na maimamu wakubwa tangu hapo zamani kwamba inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, kwamba hii elimu, hii ilmu tunaisoma, hii alilmu shar'i ni dini. Hivyo basi tazameni kutoka kwa nani mtaichukua dini yenu, tukipewa tahadhari kwamba ilmu ya dini haichukuliwi kutoka kwa yoyote. Ni lazima kufanyike mchujo katika jambo hili. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih. Hadi ikadhihiri haki na ikabainika batil, kukapatikana tamayuz, upambanuzi baina ya haki na batil, kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote tumehimizwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tupambanue na tusichanganye baina ya haki na batil kama wanavyofanya Mayahudi na Manasara. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. ولم سيشنغاني حقي نباطل ولم سيفتي حقي هل يكونين من جوا. الله سبحانه وتعالى كتك شنياك تمييز ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. التمييز لا التميز نجام كبوة لنلوميز واتوا بدعة وسبوا واتوا بدعة ودوا لو تدهن فيدهنون. هل من اللتاك واو lakini kuwapambanua wajulikane kwamba hawa ndio watu wa haki na hawa ndio watu wa batil, kwao hilo ni maangamivu. Na Qur'ani imekuja kupambanua na kubainisha, wa kadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin. Na kama hivyo sisi tunazipambanua aya ili zibainike njia za watu waovu. Kwa miongoni mwa namna ya kujipambanua na watu waovu, wenzie washirikina
واليهود والنصارى ويهودي ونصارى أهل البدع ووت من الجهمية والمعتزلة والأشاعرة والصوفية ومن جرى مجراهم نوالي ووت وليوبيتا كتك ما بيتوياو kujipambanua na wao ni jambo la wajibu. Watu kujiweka mbali na makundi hayo ya mushrikini na mayahudi na manasara na watu wa bid'a, bid'a ambazo ni mukaffira na ghairu mukaffira. Kufanya hivyo ndio manhaji ya ahli sunnah wal jamaa, ndio manhaji ya salafus salih. Sitaki kurefusha maneno. Hivi karibuni kama mnavyofahamu katika mitandao huko kwenye sehemu mbalimbali, watu huzungumza maneno na wengine wanadhaniwa kwamba ni watu wataalamu wenye elimu. Kwa kuwahurumia Waislamu, sisi tunawajibu wakati mwingine wa kufafanua na kuelezea watu kwamba hii ni batil. Ihdharu, na kuinyamazia batil ni jambo baya lisilofaa, ndio katika mambo ambayo yamefanya bid'a ikue. Lakini pia si kila anayesema anastahiki kujibiwa. Kuna wengine majibu yao ni kuwanyamazia, na hili mnalijua katika utaratibu wetu sisi hapa. Watu wengi wanazungumza, wanajaribu kushambulia, na pengine wakawataja majina, hasa wakaitaja Maahad, wakatutaja sisi binafsi kwamba watujibu, watufanya hivi. Sisi tunawanyamazia. Kwanza mimi siwasikilizi kabisa. Ukisikia namsikiliza mtu, unajua nataka kumjibu. Kwa sababu watu wakusikiliza wapo. Utamsikiliza Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, Al-Albani, Ibn Baz, maimma wanaofahamika katika imma Ahli Sunnah wal Jamaa, ambao maneno yao yametangaza, utasikiliza nipata faida. Si kila mtu anasikiliza kwa sababu wakati hautoshi. Sikwambii afrahu almu'tazila, vifaranga vya mu'tazila, watoto wadogo au wengine ambao tunajua kwamba hawajaiva katika mambo ya kielimu, hawezi kukupa faida yani. Kwa ufupi, huwa tunawapuuzia mara nyingi kuwasikiliza kabisa. Tufanya kuambiwa tu, bwana fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Kwa hiyo pia si kila mtu ajibiwa, na huu ndio utaratibu wa sawasawa. Mkalia kimya tu jambo lake laisha, au anaweza kujibiwa na mtu marika yake. Ubebeshaji wake umekithiri, atajibiwa na mtu ambaye ni marika yake sawa naye katika umri na mfano wa haya. Na Allah walipikia la kheri baadhi ya ikhwa ambao wanalisimamia hili, wakawajibu baadhi ya munharifin kwa hoja na dalili, wakatekeleza faradhi ya kifaya. Lakini wengine si wa kunyamaziwa, lakini si kwa kile wanalolisema. Pia kuna mwingine ana athar, na miongoni mwa hao ni bwana mmoja maarufu, niliwahi kumfanya radhi hapa, akiitwa Daktari Islam. Daktari Islam wa Mombasa, Kenya. Huyu bwana ni hizbiyun mutasattir, mulabbis, ni mtu hizbi anayejificha kwenye jina la salafia, na akiwaghuri watu sana na hili hasa. Mara nyingi utamsikia akimnukuu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, hata Ibn Uthaymeen mwenyewe kasema, kisha anukuu maneno ya Ibn Uthaymeen ambayo yeye hakuyaelewa au kayaelewa, lakini ameamua kuyapindisha. Lakini lengo ni kuwadanganya wale watu wanaomsikiliza. Mimi najua kwamba shabab wa Ahli Sunnah wal Jamaa wanaoishi katika marakiz za Ahli Sunnah wal Jamaa wanaujua uongo wake, lakini shida ni wale ambao huenda kuhudhuria kwenye darasa kama kwa njia za mawaidha hivi, ghairu muassalin, ni watu ambao hawajajengwa katika misingi ya ilmu, watu maofisini na wengineo ambao wao hawataki kujishughulisha na ilmu kwa kusoma, hasa kazi yao kusikiliza. Hawa ndio wanaowaumiza hawa.
na yeye anajua kwamba anawaumiza watu wa aina gani. Tulabu ilmi hawataumia kwa sababu wanajua misingi ya ahli sunnah wal jamaa, na wanajua wapi wachukue ilmu. Sasa kuna kipindi alikuja Tanga hapa akishirikiana na mahizbi wa Tanga, kina Salim Abdurrahim Barahiani na wenzao, akaja akazungumza maneno ya talbis, akatoa fatwa na maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Tukamjibu sisi, tukamweka sawa. Kuna maswali nilimuuliza, moja katika maswali hayo, yeye anavyozungumza na wenzake katika mahizbi alhizbiyun, kwamba kuna hizbu inaitwa hizbu salaf ambayo Sheikh Ibn Uthaymeen ameielezea. Hizbu salafi hii, akataja sifa zao na maelezo yao, na akataja lifatwa Ibn Uthaymeen maneno yake ambayo yapo katika sharhi ya al-40 an-nawawiyya. Mimi nikamuuliza swali, ikiwa huyu Sheikh Ibn Uthaymeen anajua na anaeleza kwamba kuna hizbu inaitwa hizbu as-salaf na watu watakiwa wawe salafiyun katika tariqa ya salaf, wasifuate hizbu, lakini huyu Ibn Uthaymeen huyu rahimahullah ndiye aliyemkaribisha Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kwenye markazi yake. Sheikh Rabi' akafanya muhadhara, akazungumza aliyozungumza mbele ya Sheikh Ibn Uthaymeen, kisha akaja Sheikh Ibn Uthaymeen akamfanyia tazkia kwamba huyu Sheikh Rabi' yuko katika manhaji ya salaf na sio ile hizbi ya salaf. Yuko ni manhaji yake, manhaji ya salaf, na nyinyi mwasema kwamba hiyo hizbu salaf imeasisiwa na Rabiul Madkhali na Muhammad Aman al-Jami. Sasa huyu Ibn Uthaymeen kashamtoa Sheikh Rabi'i, nyinyi mwamuingizaje huyu? Hawa hizbu salaf watafuteni sasa, kama sio Rabi Ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, al-Sheikh al-Alim al-Allama, imamu jarhi wa ta'dil, imamu al-jarhi wa ta'dil, kama anavyosema al-Sheikh al-Albani rahimahu Allah ta'ala. Na maneno haya mahizbi hawezi kuyatamka hata siku moja, kwa sababu yanawaumiza wao, hayako katika salihi yao, hayapi faida wao. Wao watakaozungumza upande mwingine, upande wa fikra inazoongozwa na masururi za kuwafanyia taani ulama wa ahli sunna wal jamaa na kuwafanyia nafsi kuwabeza. Kwa hiyo nikampa muda, nikamwambia nakupa mwezi mmoja ujibu. Akakaa kimya. Muda gani ushapita sasa? Zaidi ya miaka, zaidi ya mwaka mmoja. Akakaa kimya, hawezi jibu. Wallahi wa billah, Daktari Islam hawezi jibu kitu kama hicho, kwa sababu hana majibu katika majibu ya kiilmu, hana. Huyo anakwepa hivi hivi, huyo anaongea jambo jingine. Sasa amezungumza jambo jingine ambalo ni kinyume na msingi tunaofahamu sisi, msingi wa kiilmu unaozungumzia masuala ya kuchukua ilmu, kwamba Muislamu ahli sunna as-sunniyu as-salafiyu atakiwa achukue ilmu kutoka kwa ahli sunnati wal jamaa, kutoka kwa maulama wa ahli sunnati wal jamaa, na haifai kuchukua ilmu kutoka kwa watu wa bid'a na wazushi, watu waovu, haifai kuchukua ilmu kutoka kwao. Huu ni msingi madhubuti ambao umekitwa na wanazuoni. Sasa yeye akataka kuhalalisha kwamba yafaa kuchukua ilmu na kusoma ilmu kwa mtu yoyote, bali yafaa kuchukua ilmu hata kutoka kwa shaitani. Haya ameyasema wazi, yapo kwa YouTube, yafaa kuchukua ilmu hata kutoka kwa shaitani. Sasa ingekuwa maneno haya kayazungumza yeye kama msimamo wake tu, tungesema tumwache na msimamo wake wa batil. Pengine ndivyo alivyolelewa katika marakizi alizosoma, labda hakupita katika maraki za ahli sunna salafiyun zilizosimamiwa na ulama wa salafia. Kwa hiyo mazingira yamemuathiri, tungemwacha na maneno yake. Lakini kibaya sasa anawasingizia wanawazuoni, kwa sababu katika maneno yake ambayo mimi namnukuu, na pengine watakaotoa maneno haya
wataweka maneno yake yasikike. Nimemnukuu harfiyan. Anasema bal Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, tungekuwa na wakati pia leo tuongee wasikilizaje kilipo yake nyingine na uzungumzia masala haya. Ameulizwa Ibn Uthaymeen kuhusu je, hal antafa nisikilize darasa ya fulan au ya fulan au ya fulan. Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema khudh al-ilm wal-hikma wal-faida min kulli ma man yasluh al-akhdh minhu. Lizingatie hilo neno. Bali yeye anaendelea Daktari Islam, bali yeye amekwenda mbele zaidi, bali yeye amekwenda mbele zaidi Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema ikiwa Abu Huraira radiyallahu anhu mtume alayhi salatu wasalam amemfanyia iqrar ya kwamba amechukua ilmu kutoka kwa man, shaytan, amechukua ilmu kutoka kwa shaytan, akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub, yani ash-shaytan. Shaytani kamfunza Abu Huraira, shaytani alimfunza Abu Huraira ilmu. Tume alayhi salam akamwambia sadaqaka, hayo maneno aliyokuambia shaytani ni maneno ya ukweli. Wa huwa kadhub, ingawa yeye mwenyewe huyo ni mrongo, yani shaytani huyo, shaytani. Kutokana na kisa hichi Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anauliza sasa, ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam ameleta kwa iqrar ya kwamba yajuzu akhdh al-ilm min ash-shaytan, fama baluk bil insan. Hadha kalamu rahimahullah ta'ala, si maneno yangu mimi. Kisha akasema hadha kalamu, eh daktari akasema sio maneno yangu mimi, si maneno yangu mimi, kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen anasema inajuzu kuchukua ilmu kutoka kwa shaytan. Basi vipi hali ya mwanadamu? Si maneno yangu mimi. Ingia ndani ya mtandao YouTube uandike Ibn Uthaymeen na hadith Abu Huraira, utamsikia wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ukasikilize amesemaje. Ukasema hivyo, bila shaka kuna vitu umevigundua hapo, kwamba yeye ataka kusema kutuambia sisi na kuwaambia wale wanaomsikiliza ambao mu'dhamuhum si tullab al-ilm, kwamba Ibn Uthaymeen anajuzisha watu kuchukua ilmu kutoka kwa mtu yoyote. Ikiwa Abu Huraira amechukua ilmu kutoka kwa shaytan, basi vipi asipo shaytan? Shaytani ndio anaongoza watu wote katika ukafiri na uovu, sawa, na yeye ndio imamu wao. Yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa watu wote watakaoelekea motoni na njia ya motoni imamu wao ni shaytani. Sasa ikiwa yafaa kuchukua ilmu kutoka kwake, na Abu Huraira amesoma kwake, katika mashekhe wa Abu Huraira ni shaytani, amesoma kwake, amechukua ilmu. Sasa ikiwa Abu Huraira amechukua ilmu kutoka kwa shaytani, vipi hali ya mwanadamu? Tujalie mwanadamu huyu ni Yahudi au Mnasara au ni mtu wa dini nyingine isiyokuwa Uislamu, au mubtadi kama Jahmi, Mu'tazili, Qadari, Sufi, hawana neno, hawa wote hawa wako chini ya shaytani. Rafidhi, Khariji, mfahamu? Kwa hiyo ikiwa yafaa kuchukua kutoka kwa shaytani, je, hawa vinyangarika vya shaytani kuna ubaya gani? Ndio atujengea msingi huo. Lakini hapa yote haya ni kwamba ataka kuambia watu, sio mchukue elimu kwa shaytani, msiwasikilize watu wanaowaambia kwamba msiende kusoma kwa mahizbi, hakuna ubaya, nendeni mkasome, njoni. Kwa hiyo haya maneno yote amefikia kuyasema ili kutaka kufungua milango watu wamsikilize yeye, hata kama ana milahadhat, hata kama ana kadha ana kadha ana hivi ana vile, basi yeye si mbaya kuliko shaytani. Sasa mimi nina nukta kadhaa hapa za mjadala na yeye,
na nitakuwa na maswali nitamwachia hapa, alafu tuendelee na darasa yetu ikiwa wakati utaturuhusu kuendelea. Kwanza mimi napinga katika jidali adabu albahthi walmunadhara, mtu anapoleta maneno yake kwanza uyaangalie ni kweli yamethibiti au hayajathibiti. Yakiwa yamethibiti, tuangalie mjadala katika muktadha yale maneno yaliyomo. Je, kile anachokidai kimo au hakimo? Lakini njia ya pili, kama hayakuthibiti, lazima yabainishwe kwamba hayakuthibiti. Sasa katika moja mambo ya msingi sana ni nukta hiyo, Doktor Islam falyattaqillah rabba, amuogope Allah mula wake. Innal kadhiba yahdi ila alfujur, urongo unapelekea katika fujur. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na fujur inapelekea motoni. Na hakuna jambo baya kabisa kama iftira'u al-kadhib ala al-ulama, kuwazulia uongo wanawazuoni ni jambo baya sana. Sasa nataka kumwambia kwamba hakuna mahali popote Sheikh Ibn Uthaymeen aliporuhusu suala la watu kusoma ilmu au kuchukua ilmu kutoka kwa Iblis au kutoka kwa Shaytani, hakuna mahali popote, si katika maandishi yake wala si katika sauti zake, hakuna hiyo maneno. Si khudhi alilma walhikmata walfaidata min kulli man yaslu, haya maneno yako hayo, maneno umeyatunga kumzulia Ibn Uthaymeen. Sasa kaa wewe na vijana wenzako na wazee wako, mpekue, nawapa mwezi mmoja, kama hautoshi nitaongeza wa pili, alafu mje mtuonyeshe mahali gani Ibn Uthaymeen amesema maneno haya. Lakini alkadhib la yasmah la yanfa, urongo hufai bwana. Lakini bilaks, kwa sababu yeye amesema, nenda kwa YouTube kule utaona ukiandika Ibn Uthaymeen sina hadithi ya Abu Hurairah, ziko maqta mbili za Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na zote Ibn Uthaymeen amefafanua suala la kutokufaa kuchukua ilmu kutoka kwa wazushi na watu waovu. Kifungua kwa YouTube kule, maneno yako wazi, wewe andika tu qissat Abi Huraira ma Ibn Uthaymeen au Ibn Uthaymeen ma qissat Abi Huraira, ziko makta mbili fupi fupi. Nawaambia tulabul ilm, nendeni mkaufichua urongo wa nani? Wa Doktor Islam, kasikilize. Lakini kuna kitabu hiki chaitwa Sharhu Hilyati Talib al-Ilm, Sharhu Hilyati Talib al-Ilm. Kitabu Hilyatu Talib al-Ilm ni cha Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid. Sharhi yake kitabu kimesharhishwa na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Na hii ni chapa yenye kuzingatiwa, chapa ya muasasatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen al-Khairiyya. Ndio ilichapisha kitabu hiki. Humu ndani Ibn Uthaymeen anayasherehesha maneno ya Sheikh Bakr Abu Zaid rahmatullahi alayhima kuhusu kuchukua ilmu kutoka kwa mtu wa bid'a. Sheikh Bakri anaeleza katika ukurasa wa 140, kwenye ukurasa wa 140, kabla ya ukurasa wa 140, kwenye ukurasa wa 137, kianzia hapo itakuwa ni bora zaidi. Anasema faya ayuha talib idha kunta fi sa'ati wal ikhtiyar fala ta'khudh an mubtadi'i, ewe talib ilm, ukiwa katika hali ya ukunjufu na hali ya khiari, usichukue, yani usichukue ilmu kutoka kwa mzushi rafidhiyin mshia au kharijiyin au katika makhawarij au murji'in au qadariyin au quburiyin wa hakadha, wala usitukue kutoka kwa murji wala qadari wala quburi,
sufi kuburi, usichukue kutoka kwake wahakadha. Fa innaka lan tablugha mablagha ar-rijal, kwa sababu wewe katu hutaweza kufikia mahali walipofikia wanaume. Sahih al-aqd fi ad-din matina al-ittisal billahi sahih an-nazar taqfu al-athar illa bihajri al-mubtadi'ati wa bid'ihim, kwa sababu wewe hutaweza kufikia walipofikia hao ikawa wewe ni mtu sahihi katika itikadi, katika dini, mtu madhubuti katika mafungamano yako na Allah, mwenye tafakuri iliyo sahihi, ukawa unaweza kufuata athar isipokuwa kwa kuwakata na kuwatenga na kuwagura watu wa bid'a na kuzigura bid'a zao. Wa kutubu siyari wal itisami bis sunna, na vitabu vya siyar na kushikamana na sunna, hafilatun bi ijhazi ahli sunnati ala albid'a, vimesheheni kuwatopeza na kuwakandamiza ahli sunna, kuwakandamiza watu wa bid'a, wa munabadhati almubtadi'a, na kuwatupilia mbali wazushi, walibtiadi anhum, na kukaa mbali nao. Kama yabtaidu salimu ani lajra bilmarid, kama vile anavyokaa mbali mtu aliyesalimika aliye mzima sahiha alafia, anavyokaa mbali ni mwenye ukurutu aliye mgonjwa. Alajrab, mpaka mwisho wa maneno yake. Sasa hapa chini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ana maneno, hebu yasikilize. Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.